Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Elisamo, na kwa mara nyingine tumepata na hapa ili tupate kuzungumza mambo mawili matatu haswa katika masuala ya kibiashara. Na leo hii nimefika hapa katika maeneo ya hapa mjini Nyeri ili nipate kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara, lakini kabla tujazungumze na wao nipate kuwakumbusha mzidi kutufuatilia pale katika mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Facebook at @elisamo_tv1, kwenye Twitter at @elisamo_tv, na kwenye Instagram @elisamo_tv. Na kwa sasa hebu ni wakaribisha wageni wangu. Na tueleze unaitwa nani? Oh, mimi naitwa Gabutush. Ya, hiyo ndo wananitambua mimi. Okay. Naam, hebu tueleze unaitwa nani? Okay, kwa majina naitwa Dennis Karoki, lakini wananitambua kama Deno. Okay. Haya, naam, ningependa upate kutueleza hii biashara yako ulianza lini na ni nini ambacho kilikupa msukumo wa kuanzisha hii biashara ambayo uko nayo? Okay, biashara nilianza, okay, nilikuwa nimeandikwa. After what happened like 5 years ago, ikabidi nimefungwa tu ya yangu na iko tu sawa, as you can see. Nilifungwa 5 years back. Naam, ningependa nawe upate kutueleza ni mambo yapi ambayo mtu anafaa kuzingatia wakati ambapo unaanzisha biashara kama hii. Oh, kwa biashara kwanza, kabla uweke biashara lazima kwanza utafute site poa. Mahali atrista likasoma kikam through, wana watch mzigo yako, outfit zako kazi kwa sawa, you see. Yeah. Naam, na pia ningependa upate kutueleza katika hii biashara ambayo mnaifanya, je, ni biashara ambayo huwa inakidhi mahitaji yako? Sana sana. As long as unawakilisha vizuri, unaendea mali zimeweza, definitely, yani tunaelewa. Inakidhi. Naam, nawe pia ningependa upate kutueleza katika hii biashara ambayo mnafanya, mko na kibali cha biashara, katika lugha ya kimombo wanaita business permit. Je, mko nayo? Kwa sahi tunatumia tu license. Tunatumia license, lakini hatujapewa ile notice ya kusema aje ni tuko permanent, unaona? Yeah. Yeah. Any rental. Naam, katika hii biashara ambayo mnafanya, ni changamoto kama zipi ambazo mmekumbana nazo? Changamoto ni mingi, lakini wacha tuseme tu few. Ya kwanza ni mvua. Due the moment yani kumenyesha, tunajua tu flow isha. Plus ngo naweza pata zimechafuka, so customer atakai kitu imechafuka, si ndio? So unapata imechafuka. So mvua sana sana. Mvua na kukosa mali. Tuseme umeenda tao, umeendea bells, unapata hakuna ama zimeongezwa tu bei. Hizo tu yani. Hizo tu ndo zile main. Okay. Naam, wewe nawe pia ningependa upate kutueleza katika swala la kibiashara, unajiona wapi future wise, maono ya kibiashara? Oh, kwa future, okay, sahi tunaweza semaje, mali tulianzia si mali tuko sahi, na bado tuko na kuview next. Lazima tukoe process nyingine, si unaelewa? Tuna head far, lazima tuende far. Okay. Si ndio, siri ni kuomoka. Yeah. Siri ni kuomoka. Naam, pia ningependa upate kuwaeleza watazamaji wetu, kwa wale ambao ningependa kufika hapa na kununua nguo ambazo mnauza, wape directions, wanaweza wakakupata wapi, na pia nambari yako ya simu. Okay. Location ni Tabe Plaza, hapa tu Tabe Plaza utaniona. Niko tu hapo, like ukija tu Tabe Plaza Sanctuary utaniona. So na namba ukitaka kunipata unaweza tumia 0743 046 010. Naam, nikimalizia, ningependa uwape, uitazame ile kamera pale na upate kuwapa ushauri vijana wenzetu, wale ambao wanachagua kazi wanasema, mimi siwezi nikauza manguo. Unaweza ukawaambia nini? Mtu afai kuangalia kazi. Juali sisi by the way, si ati achuja soma, tumesoma. Lakini later leo tujipata mtushi. Hii job iko na wasee wengi na ndio iko na do. Yeah. Naam, nawe pia kauli yako ni ipi? Watu tu wachangamke, tufanye biashara, si ni mavijana, si ni tunatambua. Watu wachangamke, yani wacheni kuangalizwa makazi sijui nini, like kama unaweza uza nguo, uza tu, cheza kiwewe.
Na mnakufikia hapo mtazamaji sina la ziada ila kuondoka manake mudo umenipa kisogo na iwapo ungependa kutufuatilia pale katika mitandao ya kijamii kumbuka unaweza kutupata pale kwenye Facebook at @ELISAMO_TV1 kwenye Twitter at @ELISAMO_ETV na kwenye Instagram @ELISAMO_TV na kwa yule ambaye bado haja subscribe katika channel yetu kumbuka kuibonyeza kengele utakayoipata hapo ili kila wakati ambapo tunapakia kitu kipya basi unaarifiwa naitwa Mary Endongo kwa heri. Thank you.